wa kiti cha urais kwa tiketi hiyo Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wameziuza sera zao. Ikiwa imesalia siku saba sasa, Raila amewasihi wanaoishi katika kaunti hiyo kwa muunge mkono katika azma yake ya kuwania kiti hicho cha urais, huku akiwaahidi kupigana na ufisadi iwapo atachaguliwa. Ufisadi ndio inazuia sisi kupigana na wale madui watatu. Kuna kitengo zamani walikuwa nasema tunataka kupigana na adui watatu: ignorance, poverty and disease. Lakini mpaka miaka 90 sasa hawajaweza kupiga kumaliza hao madui watatu. Kwa sababu gani? Ya hii manne inaitwa ufisadi. Ufisadi inatoa pesa kwa hazina ya serikali na weka kwa mfuko ya watu binafsi. Sasa nyinyi mnakuwa mnatoa ushuru, ushuru hiyo haitumiki kuleta huduma kwenu. Uchaguzi hii ambayo tutafanya Jumanne inakuja sio kama ile ya 2017. Sio kama 2013. Sio kama 2007. Hii unaweza kufananisha na uchaguzi mbili peke yake. Moja 1963 ambayo ilileta uhuru ikatoa mzungu hapa, na 2002 ambayo ilimaliza utawala chama kimoja na kazaa katiba mpya. Mtu analia ati amegundua ukiua mtoto mzazi anapata uchungu. Hakupata hiyo uchungu wakati wa kiambaa farm. Ukiona mtu kila kitu kinatembea nafikiria watu wanataka kumaliza yeye, unajua shida zimemrejea. Hii kiti imeenda. Imeenda na baba. Mkitokea hii kiti imeenda. Na wawache kufikiria wanaweza shtua wa Kenya na theory ya mauaji. Wanataka kuua mmoja wao ili wapate sympathy. Fight through the streets of festival.